cabeza de niño. Magret? Si la cuyo, ¿la cuyo van? I'm doing this way. Discussion.
Ai, iko sawa. Iko sawa kabisa. Na inazidi kuwa sawa. Inazidi kuwa sawa. Ingia ndani uchungulie, nimerekodi mimi. Kuna watu? Kuna wachache tu. Tena niendele. Kama mbonoko tu.
anachukua kama ile ya mzee. Mzee yake ina wakama kwa juu. Yeah. Hii inachukua ya taa. Alafu. Naeza. Hey, hii naweka YouTube leo. Inaweka ye. Yes. Kuna jina wametaja hapa. Sindia. Nikisha chukua hivi.